Mheshimiwa Onyonka ambaye ametoka Kisii, mbunge wa Kitutu Chache South. Mheshimiwa, karibu sana. Waziri Mkuu Mzee Raila, Mama Ida, wale magavana ambao wamefika hapa kama wageni waheshimiwa, wanachama cha chama cha ODM, wale wageni waheshimiwa ambao wamekuja abakuriepo onsi mulebuya mulebuya mwensi, fanya hivi nione. Asante sana Waziri Mkuu. Kwa miaka zaidi ya 20 mimi nimekuwa nikija hapa Kuria na marafiki wengi sana. Yale mambo ambayo umeyasikia hapa, kwa sababu wewe utakuwa rais wa nchi yetu baada ya miezi 8 inayokuja, tafadhali uyashikilie, ujaribu kuyasuluhisha, kwa sababu ndoto za Wakuria ni halali. Mkuria amekuwa akifikiria kuwa ananyanyaswa, lakini najua jamii ya Mjaluo, jamii ya Mkisii na jamii ya Mkuria, sisi ni ndugu moja. Nitaongea kwa Kikisii kwa sababu Wakuria wanasikia. Abakuria wa minto goikatwa berane inuna abagusina bantabamo omugako yongo tukomo atorobugambi rakini akikishe enyombenke yomukuria erendwe. Kabere Waziri Prime Minister, Kabere e county ya Migori ekere bakonyora 70% na inu mwanyora 30%. Si hiyo tu ndio mnauliza? Haya, kwa kumalizia, mimi nilikuwa kwa chama cha Ford Kenya. Mimi nilikuwa kwa wale waanzilishi ambao walianzisha chama cha ODM. Huyu mzee Raila nimetembea na yeye. Huyu mzee ana huruma, anafikira timamu kwa nchi yetu, roho yake iko safi, ana kichwa ngumu sana kwa sababu ana huruma kwa watu maskini Kenya hii. Ningependa kuwasihi, tafadhali mpigie kura zinazokuja. Pale Kisii tumemaliza. Gavana wangu ni Simba Arati na mimi ndio nitakuwa senator wa Simba Arati. Asante sana Mheshimiwa Onyonka. Sasa anayefuata ni huyu unasema ni gavana wako, anaitwa Simba Arati. Mheshimiwa, karibu.